People living with disabilities in Kitui yesterday led a town cleaning campaign as they seek help from the locals to empower their circle, which will help them depend for themselves as well as recruiting the other hidden disabled people. Led by Monica Muimi, an official, she said all persons are candidates for disability, and it is thus wrong to demean, look down upon, or discriminate against a disabled person. The PDAK official said that at this age and times, anyone becoming disabled should not feel distressed, but should consider it in his stride, accept, and move on with life. She said being disabled is not the end of life. Kusaidia inji yetu ili tukaweze kuenda mbele. Na ndiyo maana tunawatangazia nyote. Wale ambao mnaweza kuungana na sisi, muungane na sisi. Tunapo safisha mji wetu wa Kitui. Hatutaki mji wetu ukae na uchafu kama ulivyokuwa. Bali siku ya leo tumeamua ya kwamba tutaungarisha. Na tuweke ukiwa sawasawa. Ili tukapate kuonyesha watu ya kwamba pia sisi tukuna uwezo. Wanabiashara wote. Tunawatangazia ya kwamba pia sisi tukuna uwezo maalum. Na ndiyo maana siku ya leo tumekuja mbele yenu. Tunataka kunena nanyi na kuambia ya kwamba tarehe 9 mwezi ujao tutakuwa na dina pale Parkside Villa na tunawakaribisha nyinyi nyote ili mkaweze kuungana na sisi ili tukapate kuwezesha walemavu waache kazi ya kuombaomba so that they may be empowered economically. So our main role is to empower our disabled people. Peter Kimanzi, another official, lamented that many families consider a disabled person born in their midst a curse and keep them in the solitude without declaring them or even seeking a way to have them assisted to live normal lives. He urged any family with the disabled children to stop hiding them so that they can get help and continue with their lives like any other normal person. Reporting for Kenya Digital News, I'm Judith Mwende. Thank you. Hilo tafadhali tunauliza utupange ndiposa tutoke kwa utaratibu. Ukitusaidia na shilingi zako 50, shilingi zako 100, shilingi zako 200 yote. Tunajua kuna walemavu wengi watoto ambao atikaba. Na ndio maana tunawasihi siku ya leo. Hao watoto ende ukawatoe nje ili wakapate kusaidia. You are given a card of invitation. Please honor the invitation and come and help us economically so that even them they may be able to do tupate reflectors, tupate gloves na kila kitu yote tutachukua tukitoka hapa. Na Mungu awabariki sana. In case of anything, just vumilia kidogo. Tuzisukume hao wadogo, tuzisukume hao wadogo na wadada zetu. Tafadhali tuwapee space kidogo. Kama pia ingakupata ukiwa mkubwa, lakini ili maisha ifikie kila mmoja, inua maisha ya mlemavu. Kwa lugha nyingine, voluntary, it is just willingly. Don't do it by push, do it willingly. Tisa mwezi ni wa 11.
moja. Tupatane pale Parkside Villa, tusaidie walemavu wa Kitui. Tunataka kupunguza tabia ya kuombaomba. Ya walemavu. Kwa hivyo tunaomba ukaweza kuwasaidia.